Yes. Come on. Na pia check your behind. Seriously. Ndio hiyo imerudi tena. Mpaka itosheke ilale. Kwanza sasa hapa ndio umeshika vipoa Ivan. Ikinyonya. Kwanza sasa ina press. Kaja kapaka ni weird. Okay. Hiyo tadi ni jambo la bila. Walete. Akalia sana vile Ivan amefanya tadi bia. Why that teddy? Hmm? Mbona kuna Mickey Mouse hapo nyuma? Ama ni nani yuko hapo nyuma? This is